So welcome to the market plan. So many people might be wondering, why is it called the market plan? When you talk about a plan, think about how a plan works. It may connect you to power, connect you to information, connect you to opportunities. Same applies to the market plan. The market plan connects you to investments. The market plan connects you to financial freedom. The market plan connects you to money. Welcome to the market plan, whereby people turn money into freedom and income into impact. And today, I'm your host, Flavia Johannes. And this keeps getting interesting. If two people earn the same salary, why does one remain broke and one gets wealthy? The answer may surprise you. Let's welcome our guest from Orbit Securities. Thank you for having me today. My name is Junior Saolo from Orbit Securities. I'm very delighted to join the Market Plug audience today. I'll tell you something, Flavia. I know finance and investing are often viewed as the topic for experts. But the truth is that everyone can benefit from understanding how money works, how investment create long-term wealth, So I hope for the best. Connecting to the capital. Hope the market plan will connect with the capital. I'm very excited to have you, Junior, today. And actually, it's our first episode. So we are really delighted to have you here. Sorry, can you just give me an insight? Why did you name it the market plan? Why? Why the market plan? Okay, so when you try to look clearly on the name of our podcast, the market plug, it has the word plug. Okay. The word plug connects you to different things, like it can connect you to opportunities, it can connect you to power, it can connect you to information, and so that's why we call it a market plug, because it will connect our people. So many people don't have this knowledge, but this market plug here is going to connect you to different investment opportunities, financial freedom, and money in large. So I'm very excited to have you here today, Junior Saolo. I'm looking forward to discuss the practical insights, the capital market opportunities, and the ways individuals can position themselves in finance. So let's get started. So when you talk about the word wealth, what comes in mind in different people, it's all about having lots of cash, having lots of money. But what I think is wealth, it's the behavior. How you delay the gratification, how you seek the gratification, how you spend, how you invest. So unaonaje kusilo neno money mindset? Okay, basically money mindset ni mtazamo wa mtu anavyoichukulia pesa, Yeah. Watu wana mitazamo tofauti. Kuna motives of money, if you remember tumesoma shuleni. We have transaction motives, kuna watu wanakuwa na pesa kwa ajili ya daily transactions, you know what I'm saying? Alafu kuna speculative motives na kuna precautionary motives. I love your perspective. So kuna hichi kitu ambacho nakiona kwamba most of young people think that umaskini ndo shida. Yani watu wengi tunajua umaskini ndo shida. But then mimi naamini kwamba it's how poorly financially educated we are. So una mtazamo gani kuhusu swala? Of course umaskini ni shida. Hatuwezi kuacha kusema umaskini is really ni shida, but what are the motives towards kuepukana na umaskini? So the motives ndo kama hizo. People have to have financial education. People have to have some, kuna aspects tu za maisha zile ambazo zinakufanya tunaepukana na umaskini. Ni kweli, maana pia unaweza ukaona kwamba watu wanaongezewa mishahara. Anaweza mshahara mdogo, sio nini. Lakini akishapokea mshahara, matatizo yako pale pale. Matatizo yanazidi kuongezeka. Sasa unaonaje huo mtazamo? Of course, that's all about money mindset sasa hapo. Okay? Namna mtu anavyoperceive pesa yake, anavyotumia pesa yake kugenerate pesa yake. Unajua? You have to use your money to create wealth. Ndio maana kuna swala zima la uwekezaji, na uwekezaji ni tabia. Yaani uwezo ukawa unasema uwekezi kwa sababu una hela ndogo. No, hata ukipata hela kubwa, still majukumu na nini, mambo ni mengi, majukumu yatazidi kuongezeka na nini, you still won't do investing if you don't have the habit of investing. Okay, that's very powerful. I really loved your answer. And that comes to light. I had a friend of mine
that friend of mine, he used to receive a salary of 3M, and my other friend was still struggling. She had a salary of 1M. But when you try to look between these two people, yule mwenye 1M alikuwa ana outshine the one who was 3M. Like this one looks more rich because she just has this good mindset of how to manage her funds. Okay, Junior. So we have this social media thing, I can say, whereby most of people are highly affected, especially the youth. You see this person has this lifestyle, has these cars, want to dress this way. How do you think the social media has really affected the youth in terms of their wealth? Okay. Social media is basically a very important thing in the current world right now, you know. Yani hatuwezi kuacha kutoa mchango wa social media kwenye maisha yetu. Despite the fact that kweli kuna scenarios kama hiyo inatuletea kuna zile ni sintofahamu maybe ukiona maisha ya mtu yalivyo social media na nini yako, kuna wengine anakuinspire, kuna mwingine anakufanya huyu jamaa anafanyaje nifanye nini kama hivi na nini. So nahisi ni namna mtu anavyotumia social media. How do you use social media? Kuna people use social media to learn, people use social media maybe hivyo udaku na nini. Vyote ni vitu vizuri, maana hatupo duniani tu kutafuta hela na nini. We have to enjoy pia. Social media is part of entertainment. So to me it's a good platform, lakini ni watu tu waitumie vizuri maybe. Waitumie vizuri kwa iwe productive kwao. Kwa hiyo kwa mtazamo wako, kwa vijana wetu sasa hivi unavyoona, inatukuza kimaendeleo kiuchumi kwa wingi au tunazidi kudidimizwa na hizi mambo za social media? Inaweza ikawa inatukuza na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inatudidimiza. Sasa sitokuwa mkweli nikisema inatudidimiza au inatukuza, maana I don't have actual statistics, you know. Lakini hii social media ndio inaleta financial inclusion, you know. I'll give a shout out to one of my friend, kama ukiruhusu nimtaje, ni certified financial educator, anaitwa Jacqueline Tem. She has been doing a good job through social media kuleta financial inclusion, anatoa elimu ya uwekezaji ya nini. Through yeye vijana hao the youth wanapata elimu ya uwekezaji, they know about shares, about stocks, about what. Kwa nahisi ni namna kijana anavyotumia social media. So if you are listening to a podcast right now, I would like to have a good question for you. Last time you purchased something, was it helping you in the future, or you're just satisfying a present need? Let me help our fellow listeners. The present needs are also important. Yeah. One of the concepts that changed my mind, it's about assets and liabilities, whereby most of people think that wealth, it's all about owning expensive things, but I think wealth is all about owning productive things. So kuna hili swala la mapato na matumizi, unaweza kulielezeaje hilo swala? I think that's straightforward. Mapato na matumizi. Assets is all about something, generating something to you. Kitu kinachokuingizia kitu. Liability ni kitu something that's eliminates something in your pocket, you know. Kwa hiyo the fact that asset inakuingizia kitu manake ina appreciate in value na nini. So it's important to have assets and liabilities. Hata kwenye normal analysis za makampuni au nini, kwenye ile net assets tunaangalia assets have to exceed liabilities. Okay, that's very nice. I like that answer. And something I would like to add on is that what I've seen that wealth people don't work for money. Yeah, sure. They use money to work for them, to buy assets or to acquire assets that work for them. So Junior, you work at Orbit Securities, sure, one of the leading brokerage companies in Tanzania. Exactly. So same kama ile ina wawekezaji ambao wamekuwa very successful kupitia uwekezaji wao. Unakuta mtu aliweka ila ndogo lakini imemzalia
nikapata utajiri mkubwa sana kupitia investing. But then pia kuna wawekezaji ambao haujaenda vizuri. Ukipitia mtazamo wa wawekezaji ambao wamekuwa very successful, unatupa hints gani kupitia wawekezaji wa namna hiyo? Okay, basically principles za wawekezaji ni nice ziko worldwide. One of the most successful guy in mambo ya uwekezaji, I guess, ni Warren Buffett. Yes? Yama uwekezaji, what we need kwanza, we need consistency, we need patience, and we need machaguzi sahihi ya uwekezaji wako. Kabla hujafanya uwekezaji, fanya good analysis, chukua ushauri wa either stock brokers au financial advisors na nani, then play your cards well hivyo. Lakini kikubwa specifically kwenye soko letu la Dar es Salaam, Tanzania, is promising, linakuwa na nini. Kwa one of the strong attributes kwenye soko letu kwa wawekezaji waliofanikiwa sana, I would say ni machaguzi bora na patience. CRDB tunaiona leo iko 2,100 ngapi na 800, 2,700. Ni last 2 years ilikuwa inacheza 600, 500. So it's all about consistency, patience. Yeah, that's it. Maki, if not patience, this time February, I guess, CRDB ilifika mpaka around 3,100, unaona? Lakini kuna watu walikuwa wamenunua pale. So it's not bad. Maybe timing, muda alioingia maybe na nini, lakini patience might make them succeed. Okay. Thank you. So wewe unavyoona sasa kwenye swala la uwekezaji, maana kuna tofauti mbili. Mimi nilikuwa nachanganya sana kati ya swala la saving na investing. Two terminologies, yani ni nzuri zote na zinachanganya. Kama ulivyotoka kuielezea kama mtaalamu kutoka Orbit, kwa ningependa unifafanulie vizuri hiyo swala investing na swala saving. Kwa lengo la savings ni kutunza fedha, lengo la investing ni kukuza fedha. So that's the main difference. Yani kuna watu saving lengo la saving ni kutunza fedha zako. Unazitunza leo, umepata leo buku, umeenda umeitunza chini ya nini mnaeka, chini ya mto, unakuja kuitumia baada tulivyokuwa tunafanya shule. Unakumbuka shule sekondari na nini, pocket money ile nini unaitunza ukaitumia likizo. That's saving. Lakini investing unaweka hela ili ijizalishe, upate faida baadaye. Tukiona wanawake wengi tunaekeza kwenye vikoba, michezo. So hiyo ni saving au ni investing? Okay. Maana mtu anaweza akasema invest, nikinunua hii sana nimeinvest. Sasa itabidi uniambie vizuri vikoba vinafanyaje kazi. I don't know vikoba sijui inafanyaje kazi. Lakini what I see here ni more financial inclusion na education ikitembea hasa kwenye jamii zetu, kwa sio wanawake tu, watu wanaume, wa baba, nini, vijana, watoto na nini. Ni more education ikipita, hizi fursa zikajulikana, watu wakajua kuhusu mambo ya investing kwa ndani, product zilizopo kwenye soko letu. Soko letu bado linakuwa promising. Nikupe mfano mmoja, kwenye soko la Marekani kuna ETF moja inaitwa WCEO ETF. Yaani hiyo ni yale makampuni ambayo ma-CEO wake ni wanawake wale. Alafu criteria nyingine ya kampuni ambazo zipo ndani ya hiyo ETF inatakiwa na market capitalization ya from 1 trillion. 1 trillion ya Kitanzania ambapo kule ni kama dola milioni kadhaa, umeona? Kwa wale wanawake ambao yani makampuni ambao wanawake ndo ma-CEO, na hayo makampuni yana thamani ya trilioni 1 kwenda juu za Kitanzania, yako listed ndani ya huo mfuko. So wanawake wana invest sana kwenye ule mfuko na una perform vizuri na nini. So it's one of the product ambazo maybe tutatakiwa tuwe nazo kwenye soko letu la Tanzania, kuempower wanawake na nini, ili
hivyo kutopush linakuwa sana. I mean bado linakuwa, sasa kama linakuwa sana. Bado sababu kwa wetu bado upo chini ukiangalia zile CP kule wapi. So unaona kabisa kwamba bado tunabidi tujisogeze. Eti tulizonazo. Kwa mimi ninavyoona wanawake wengi tu, kwa mfano mimi unakuta kikoba anachokicheza ila zetu zinakaa pale mpaka mtu akope, ndio faida tulizozipata. Lakini pia sasa kwa mtu asipokopa kwa nini mkoba? Kuna zile ila kwa umekopa au kuna zile umechelewa kulipa zile fine. Kwa hiyo unakuta kwa zile fine ndo zinaendesha mfuko. Lakini unaona kama inakuwa ni kama hela yako fulani hivi ambayo bado tunaipata baadaye kama riba. Yaani ile nimechelewa baadaye nimemaliza riba. Regulation zenu zikoje? Mtapeliani kwa. Atapeliani. Kikoba ni kizuri. Kwa mimi ninavyohisi kikoba ni kizuri sana. Ila naona kama ni one of the step ambayo unaweza kaitumia kuwekeza. Kwamba nimecheza zangu kikoba, nimewekeza kwenye kikoba, nimeondoka zangu na hela yangu kiasi fulani, hiyo hela nimeondoka nayo nikaiweka sehemu fulani. Kwa hiyo nahisi ila ambacho kingezidi kupendezesha hichi kikoba, labda kama tunavyo nakuta milioni 20 amekaa pale tunasubiri mtu akope. Kwa labda yeye milioni 20 inaweza kuwekeza kwenye hizi money markets nini. Kwa hiyo zingezidi kukuza zaidi hivi vikoba vyetu. Kwa hiyo ndio maana kwa ninachanganya najiuliza saving invest. Kwa hiyo wewe unacheza vikoba vingapi? Hiyo sasa ni siri yangu. Basi sasa naomba walete karibu kwenye mfuko wetu wa Inuka Money Market Fund. Mwekeze. I think that's a lesson that everybody needs to hear. Yeah, sure. Okay, so kwenye uwekezaji waga kuna lessons. And actually sio kusema uwekezaji, niseme kwenye your investment journey au your financial journey. Ni changamoto gani au challenge gani ambao umeipitia au ni lesson gani ambao umejifunza? So that's a personal question, eh? That's a very personal question, yeah. Okay, I'm too young to share my experience kwenye uwekezaji wangu. And that's the reason why it's better for you to share right now. Yaani kwamba wewe hapo sasa hivi kwa miaka yako na yule kijana wa miaka 20 iliyopita, ni kitu gani ambacho ungesema mimi hapa mwenzangu ni miaka 20 na usirudie ile kosa. Yaani ulifanya ile kosa ukasema sitaki kulifanya tena. Okay. Nadhani ni kuwa aware na kuwa updated na mambo yanayoendelea duniani, fursa ziko wapi. Mimi sema kweli kitu kinachonyumaga, mfano nisikudanganye, ili gawio la CRDB ilivyotolewa juzi hapa. Yaani kuna watu wanapokea magawio mpaka hii hela yote hii. Sasa unajua mimi of course kwa sababu ndo bado unaanza safari yako ya uwekezaji na nini, unaona kama mimi nilikuwa wapi wakati CRDB iko bei hii, nilikuwa wapi mimi wakati hii iko bei hii, nilikuwa wapi mpaka sasa hivi hivyo. Kwa hiyo what I would advise to my fellow vijana wa nyuma yangu au vipi, ni kuwa tu updated, kuwa na insights. Yani kuna vitu sio vya kupitwa navyo, maana fursa zipo huko, ndo kuna hela. Hapo kwenye CRDB nakumbuka kwenye 2024 kuna mtaalamu mmoja huko kutoka Orbit Securities aliniambia, jamani niwekeza hapa CRDB naiona inapanda muda sio mrefu, ilikuwa kule 400, just imagine. Baadaye sikusubutu. Kwa hiyo nikajikuta naumia baadaye, yani ulikuwa unasubiri nini? Sijui kwa kweli nilikuwa nasubiri. Yani sasa kuniuliza natamani nirudishe muda nyuma na ningechukua uthubutu wa kuweka hizo hela zangu kwenye huo uwekezaji wa CRDB. Lakini sasa hivi nabaki na visa kwa unapata hisa ndogo kwa bei kubwa, wakati ningezipata nyingi sana kipindi hicho. So it's one of the big lessons ambazo nimejifunza sana. Stick to the plan, long term investment, consistency, discipline. Uwekezaji there's an opportunity. Opportunity kweli zipo. Na speaking of opportunities, Orbit Securities naona just cut hapo last week mlikuwa mnafanya EGM yenu ya kwanza ya money markets. Yenu ya Inuka Money Market. So how was it? Tunashukuru Mungu. We had a first annual general meeting ya mfuko wetu wa uwekezaji wa pamoja, Inuka Money Market Fund. Ulianza 1 year before, ukamaliza last year, tulikuwa tuna annualized return about 18.37%. So it did well in the market for sure. Tunashukuru Mungu kwa hilo. We still hope for the best. Product nyingine mpya zitakuja. Tuna Inuka Dozen Index Funds, umesikia.
Nimesikia. Umewekeza kwenye Nuka Dozen Index Fund? Hizo ni siri zako. Nataka ukanikabe. Nakupa opportunities. Nakupa opportunities. Opportunities naziona na nazifuatilia sana. Yaani mpaka nakuuliza kuhusu hizi Nuka nimezinanilisa. Labda kuhusu Dozen liko bado ni mpya kwangu. Kwa hiyo kuna namna bado of course ni pool market ambao pia tunawekeza kwenye hisa kwenye 12 blue chip companies. Nikisema blue chip companies namaanisha kampuni zinazofanya vizuri kwenye soko la Dar es Salaam. Tulianza IPO yake last year mwishoni November October. So far tuweza na kipande chetu kwa shilingi 100. As you go tuendelea vizuri, tuko 110 19. Yeah. Kwa hiyo hii Dozen inaenda kupanda na kushuka. Yeah, of course, inaenda kupanda. Kwa hiyo nikashtuka. Kwa sababu inaendana. Napata mapigo ya moyo. Inatokana na performance ya masoko ya makampuni ya masoko. Okay. Yeah. That's nice. That's nice. Kwa hiyo tutegemee mazuri zaidi kutoka Orbit. Of course, the good are yet to come. Okay, let's have some fun. Things are getting interesting. Yeah, things are getting interesting. Nitakuuliza maswali. Okay. The answer that comes in mind, unatoa hiyo, yani hautaki kufikiri muda mrefu. Kwa hiyo ukifikiria umecheat code, umeua code. Sawa. Okay. So la kwanza, saving or investing? Investing. Wow. Stocks or bonds? Stocks. Budgeting or no budgeting? Budgeting. Rich mindset or rich salary? You're cheating already. You're cheating. Audience wanisaidie jamani. Eti rich umesema? Rich mindset or rich salary? Rich mindset or rich salary? Give us a comment there. Okay, one financial book that everyone should read. Kwa sure tulikuwa tunasoma Rich Dad Poor Dad. Okay. One man habit every young Tanzanian should. Sincerely, sana vitabu. But it's a good habit, you have to gain it. Lakini kwa sasa lazima usome annual report. Yeah, ila ni vizuri kusoma. Nimeshinda kujibu kwa sababu sio mtu sana. Sasa unafeli. Tabadilika. Unahitaji kubadilika sana. So lingine, one man habit Tanzania should evolve. Yeah, unakuwa ushaua kodi. Ushaua kodi. Yeah, investing. Ushakosa. Okay, one investment lesson everyone should know. Patience. Patience is key. Yeah. So my next challenge is ranking this from 1 to 5. Okay, so in a scale of 1 to 5. Yeah. You mean ranking or ranking? I don't know. I think it's based on the teacher or the colonizer. Okay. Stocks. In a scale of 5, I'll give it number 2. It's solid and long-term investing. Yeah. Okay. Bonds. I'll give it number 4. You're paying the government to unaipa serikali kushikia hela. Yafu nakulipa. Yes, I'll give it number 4. Cash saving. That's horrible. I'll give it number 5. Real estate. I'll give it number 1. Let's try gold. Gold, it's a bit strong. It survives in market situations, but I'll give it number 3. Thank you so much. Thank you, Junior, for being part of this wonderful episode. It's our first episode, and I really appreciate your presence here. Thank you so much. Yeah, thank you. It was very fun to have you around. I guess I should come over to Orbit Securities to get more information from you guys. Exactly. Okay, thank you so much. Kwa hitimisho la podcast yetu ya episode 1 ambayo ndio imeanza kurushwa, unaweza kuondoka na hii take away kwamba katika uwekezaji wako au ukiwa unataka kufanya chochote kuhusu kuwa wealth, when you want to get wealthy, unabidi uwe na money mindset nzuri ambayo itakusaidia katika hayo malengo. Jinsi unavyowekeza hela, jinsi unavyotumia hela, ile discipline ndo key kwenye kila kitu katika hela. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana hela sana lakini bado akawa maskini kwa sababu hana discipline nzuri ya pesa. That's it. But then, thank you for choosing Market Plug and listening to us. So the biggest takeaway, ambayo ningependa muondoke nayo, jaribu kufanya hichi kitu. At least save your money. Invest 10% of it and
learn something new about investment. Kwa viko vitu vitatu: save, invest and learn something new. And apart from that, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya The Market Plug, but also kuna hizi video zetu short clips zitakuwa zinaashwa TikTok, Instagram, pia mnaweza mkatusikiliza Spotify. But then all in all, I wish you all the good luck. Stay informed, stay disciplined and stay invested. Welcome to The Market Plug, and this is Flavia Johannes. Stay hydrated, Pia. Our host has not been drinking water. Thank you so much. Thank you.